yanayomshina mwanadamu nayaweza. Hey, kwani hakuna jambo lolote Mungu ngumu kwako. Yesu unayaweza, tengeneza njia kavu kati ya bahari. Mungu nimeuona uaminifu wako Mungu kwangu mimi. Yesu nilipokupata Yesu tangu nikupate, maisha yangu imebadilika. Nilipokupata Yesu tangu nikupate, maisha yangu imebadilika. You're my story changer. Bwana asifiwe, karibuni sana katika Youth Connect episode 3 manzee. Hapa ni pale tunaleta wageni wana discuss issues zina affect youths. Karibuni sana, asanti sana kwa support yako huko YouTube. Na tunakupenda sana wewe kama viewer wetu. Yes, Mary, yes, studio yes, aje leo. Welcome to the show manzee, show imeshika. Imebamba. Taniua, show itaniua. Kabiru, karibu sana. Mm-hmm. Welcome sana our visitors. Very we are precious happy to have visitors. You people here. Tumeshukuru sana. Mm-hmm. Yeah, so Kabiru yes. Wiki yako imekuaje by the way? Mzee nimekuwa na wiki njema. I'm blessing the Lord for a good week. We hope you too have had a good week. Welcome back. So in case you have any comment, in case you have any question, mm-hmm. as the show continues, please leave out your comment on the comment section down there below, and don't forget to write hashtag #YouthConnect. So, maybe mnaweza kutuambia majina zenu. Somebody there wants to know, hey, huyu handsome man ni wa wapi? Mrembo hapa hivi. Ale msupa ni wa wapi? So, green, maybe unaweza tuanzia. Mimi naitwa Prince Then PRINZEN ni majina ya usanii. But hiyo jina langu lingine naitwa Dennis. Next episode nitapeana hiyo nyingine. Na huyu Deno anatoka wapi? Umetoka county gani, kule kwa Malocast ama place nyingine? Go to Locust baada zijafika. Tunazi expect soon. So, mnazi amaja. Wait. You are waiting for Locust. Ni chakula. Ni chakula. Mary, Locust ni chakula kwa watu wengine. So, mimi natoka Kisii County. Mimi ni Kisii. Rington ni brother angu. Very soon mtaniona na mimi na bango na Dr. B. Okay, we'll be glad by the way. So, mimi natoka Kisii County. Yeah. Nashukuru Mungu. Great mrembo you hapa. Na ka green, ka pink, hey, na Kabiru, ka black. Check us low, Kabiru, hupla watch. Waja, ni mrembo. Kama ni mrembo, waja tumambia ni mrembo. Anyway, welcome back. Salimia biwa pale na umambia, maybe huyu mrembo hapa ni nani? Oh, bwana sifiwe. Jina langu naitwa Joan Nyakio, nimeokoka na mpenda Yesu sana, amekuwa mwokozi wa maisha yangu. Yeah. Ametuambia maybe anaitwa Joan Nyakio. Jina ya usanii? Oh, mimi najiita tu hivyo. Mimi sina jina ya usanii, najiita jina langu venye kwa birth certificate na nashukuru Mungu juu ya hiyo. That is awesome. So, huyu Joan mrembo ametoka upande gani hii Kenya? Oh, mimi nimetoka Embu, Embu County, nimezaliwa Embu, nimekulia Embu. Na nashukuru Mungu. I hope plan kuweka Embu. Kabiru, people are watching. So maybe back to our Prince Dance. Umesema wewe ni Prince Dance? Ama tumekosea Prince Dance. So maybe unaweza tuambia what's the story behind your music or what brought you to music? Like, tunajua wewe ni musician na later in the show tutakusikia zile ngoma zako. But for now, tell us what is the story behind your music? Ulianzia wapi? Mimi si mtu mwenye ati nilikuwa napenda kuimba, so na naona music kama ni calling. Calling, sikuwa napenda music, hata ni realize nikiwa nishakuwa mkubwa that I can sing, that this is what God has given me. So si ati ni kitu yenye nimejifunza ama nini, just a calling. Yes. And how has your journey in music been? Like, did you just come up bob? Here is Prince Dance, hadi zako. Ama ilikuwa process? Maybe you can tell us.
it has been a process because unajua Mungu akikupea kitu akupee kitu leo na anakupea kila kitu. He has to make you go through that process so that ukishafika huko you know what to do, how to preach and how to do everything. Mm-hmm. So haijakuwa jani rahisi. Nakumbuka si nilitoa the other song kwa 1 year, another 1 year because of some challenges. Mm-hmm. So kuna vitu hapo katikati zenye unaenda, you need to read the word more, you need to consult the others when you go kwa industry. Mm-hmm. Lazima uangalie pia the message that you're giving. Mm-hmm. Because mimi naamini you're not doing it for money. Mm-hmm. Kuna wenye wanafanya for money but you're not doing it for money. You're doing it for the glory and the manifestation of our King God. Wow. Yes. Who kwa mrembo Joan? So mrembo Joan, nini imefanya? Kabiru anaitwa Joan. Hey. Kuna watu wanaocha. Jina rembo. Wase. Huyu Kabiru. Anaitwa Joan. Acha niongee na mrembo. So, kwa huyu mrembo Joan, maybe nini kinafanya Joan kila asubuhi asikie kuimba ama nini kilimfanya anzishe hiki kipaji chake cha uimbaji? Okay, for me, naweza sema nilianza kuimba nikiwa mdogo sana. Mm-hmm. Back in primary school. Wow. I remember kuna siku nilikuwa shule, I was in a boarding school nikiwa primary. Mm-hmm. So one day in the CU nikaenda ku present during the service. Mm-hmm. And I sang a certain song. Mm-hmm. And after I sang the song, the programmer mwenye alikuwa na program during the service alikuja akasema this girl has a good voice. Mm-hmm. So I did not have the confidence that I can sing. Sikuwa na ile confidence sana because sikuwa nimepata hiyo assurance from people. Yeah. So from that day when that guy alisema I can sing na alisema in a crowd, I felt so confident. So that is how I began singing. Nikiwa primary, class 7, class 8, naenda tukua Sunday school, tunaimba, hivyo. Nikaenda high school, nilikuwa nasomea shule nyingine ya Meru inaitwa Mawagas. Mm-hmm. So nilikuwa form 1. Shout out. Nilikuwa form 1 nikachaguliwa kuwa choir leader. Wow. So wow. That's how I started now growing. Nikaendelea kuimba, nikuwa choir leader. I served as a choir leader for 3 years mpaka nikafika form 4. So nikakuwa nurtured in the process because as a CU leader, sasa tulikuwa tunapatana na preachers wenye walikuwa nakuja CU kwetu shule. Some of them are musicians, sorry, sikuangi kwa sana na English, but I don't come for that. So that's how now I continued to grow, nikakuwa encouraged sana. And I remember my first song, nilitunga my first song nikuwa primary, nikuwa class 8. Yeah, lakini si yenyewe nimeimba ikuwa ya kwanza. So nikaendelea kutunga nyimbo zangu, nilikuwa nimelala songs zinakuja na andika kwa kitabu. Wow. Na naendelea hivyo. Wow. Hey. So after high school nikakuja campus. Venye nilikuja campus nikajoin Christian Union, nikakuwa na chat more because now in the Christian Union tuko na sessions zenye, tuko na practice ya present worship, and you learn the voices and such. Mi sijaenda music school, but I believe that the gift in your God aliniwekea ndani yangu, hata haina haja niende music school because I feel okay. Naweza enda lakini si feel nikuwa na hiyo feeling ya kuenda kufunzwa kuimba because I know the Lord ameniwekea hiyo kipaji ndani yangu, so I don't even have to go there. But I thank God for that. Nimekuwa na chance sana in the Christian Union na Mungu akanisaidia last year nikamekutwa my first song. So that is my journey in music. Yeah. Wow. Umesikia kwenye wametoka ni mbali. Uko pale manzi, unasikia uko na ile talent ya kuimba, usikanyangie, usicheze chini. Like we are made conquerors through Christ who is in us. Yes. You can sing. Mary? Yeah. Alianza kuimba akiwa Sunday school. Ulienda Sunday school, Mary? Kabiru is trying to blast me in public. Kwa sasa, kuimba si ya kila mtu. Nisiweza pa kuimba ni washtue. Like, ebuni kuimbia Kabiru? Ebuni imbia Kabiru, Mary. Tutaimba badaye. So, to our next question. Mary, Z. Maybe Prince Dan here can tell us. Yoni. Do you write your own songs? Ama wewe unaandikiwa? Wewe ni yupi? Unaandika, unaandikiwa? How do you do it? Mimi sijaandikiwa wimbo yote na mtu yote. Mm-hmm. But unajua, okay, mimi ni songwriter. Sasa I have
kitu kama 20 hivi nimeandika. Wow. Ziko tu ready. Wow. With times itakuja tu pole pole. Hey. Alafu na improvement. Mm-hmm. But pia kama kuna mtu mwenye ako na wimbo anataka kuniandikia, I'm ready to sing. Si kitu mbaya kupata mtu anakuandikia wimbo. Ni sisi ndio tunafikirianga mbaya, but so far songs zenye nimetoa nimejiandikia mwenyewe. Okay, nimejiandikia through the Holy Spirit, because sisi sema mimi najiandikia wimbo. Sisi imba wimbo ati mimi nimefikiria nikaandika wimbo. You must consult the Holy Spirit. Ukishaona wimbo lazima, ukisha hata kuandika some lines, unaenda kwa Bible, you try to kuona like what I'm seeing kama ina conquer with what it is. So like they know, maybe unaweza elaborate like where yako inakuja, like unapata umelala unaambiwa hey hadi zako tata, ama wewe ni ule maybe wake up late night and you hear the Holy Spirit talk, you write, or how do you do it? Or wewe ni ule sasa unatafuta song kwanza alafu unaanza kushikanisha na Bible, how do you do your thing? Yeah, mimi sitaki kusema na lalanga na hata nika wimbo, those are lies, eh? But unajua msanii, there is somebody alisema mtu mwenye naimba hata ukiwa kwa mati, ukiwa unatembea, mind yako inafatuku read ka song. Unapata unatembea tu hivi. Mi hata mkinipara ni mkitembea muone naongea. Msiona ni kanya nyechizi. So ni mbaji wajiongelesha. Wana check. So msiona ni kaa. That's so funny. Uki ama kuna kawaya kamoja kame. Kamepotea. Ni like, hiyo process. Unajua, idea ya kuimba unaipata poli popote. Naweza kuwa natembea hivi, maybe ni mwana kitu, ama idea imekuja, ulikuwa unaomba, unasikia, hey, Mungu anafanya nini. So, siwezi sema ati this is the moment enye naandikanga wimbo, ama this is the moment. Idea tu, Mungu anakupea idea anywhere. Napata umekaa, then you get an idea you write from the Bible, from the experiences in the outside there. Yeah. Wow, mimi nimeshtuka. Ati waimbaji sometimes wanajiongeleshanga. Sisemi kitu. Tumemrembo here. So, do you rate your songs? And maybe you have listened to one of your songs, your story changer. I saw that it was more of an experience thing. Yeah. Maybe you can tell us more about that. Okay, mimi huwa naandika nyimbo zangu. And sijawahi pewa mtu na mtu song ati niimbe, hapana. Huwa najiandikia song zangu, and I think mimi niko na different experience na Deno here, because mimi songs zinakujanga hata nikiwa nafua nguo. Unapata nikifua ka music tu kana nikujia kwa akili, and I find myself singing. And actually I don't struggle when I'm composing my songs. Na sisi wenye tunaimbaga tukiwa kwa bafu iko aje? Kabiru. Hebu ngoja. Sisi wenye tuko kwa bafu ulipiwa na Holy Spirit. So I can be a singer. Yeah, so that's how it happens. Ama sometimes there is a song nimeandika somewhere. Mimi ilikuja kwa dream. Nikuwa nimelala tu nikaota nikuwa na present song in a big crusade. So that song after nimeamka nikaanza kujiuliza hii song, sababu ni kama nilikuwa nishasahau. Najiuliza hii song ilikuwa inaimbwa aje. So in the process Mungu akanisaidia nikakumbuka song. So that's how me my songs come. Sama unapata nikitembea na nasikia mtu anashika shika keys za keyboard. Yeah, nasikia tu ka tune kama nikujia na song pop inakuja. So me I don't struggle, and I thank God because hata song ikinikuja in my mind inakujanga like inakonkana na penye Bible inasema, like I call any difference napata tu na verses za Bible. So that's how my songs come. About my first song inaitwa Story Changer. I composed that song nikuwa first year. Ilikuwa 2018, the year 2018, February hapo. And that day it was on a Sunday. Ilikuwa the first time kulit kwa church, kwa CU, Christian Union. So after I sang in the CU, that time I was aka fresher, aka first year. And I was like, yani Mungu ameni favor this much, baka I can stand before people to praise. And after that, napata watu wanakuja kuniambi, hey Joan, you have a good voice, you can sing, vitu kama hizo. And then nikaanza kurecall how my life has been, because actually my life is very interesting. Mungu ameni tuambali sana. So after, sasa nilienda kwa room yangu, nikuwa nimekaa tu hivi, nikaona tu Mungu tu amechange story yangu kabisa. And I was just inspired kuimba hiyo song, sababu nilikuwa nimekaa tu na roommate wangu hivyo. Then song itu ikanikujia, my story changer. Nikaanza tu kuimba, then nikaanza kuandika.
song. Kaniambia, wow, that song is awesome. Now that's how my song came. Wow. So maybe I get back to you. I heard somewhere saying, you saying that being a singer, apart from being a singer, you're also a Christian. Yes. So how have been Christianity maybe helped you to be a singer? Okay, I got born again back in the year 2010. Mm-hmm. I was in class 6 that time. So when I got born again, I have been nurtured a lot by the church because back in my church, okay, our church is not that big. So unapata kwa church most of the time because the pastor knows that I do sing na niko na voice poor na mbojwani unatulind Sunday na present worship evil. So I have grown so much in the church as a worshiper because pastor anani entrust na the whole church. Sometimes ananipia chance na preach in the church, so nimekuwa nurtured a lot in the church, and that is why I cannot separate my music life na my Christian life because I am a believer, and being a believer is my life. I can't live outside being a believer, you see. So personally, I cannot separate my music life. But in some sense, I need life. Young, we are music. I will live like this, and I was a believer like this. No, I know I am a musician, and that gift is inside me. But bado, niko a musician. I try as much as I can to keep the standards za Christian. Because you see, okay. I wouldn't want to reach a point when I am a believer, and you know the Bible says that I am the light of the world, I am the salt of the earth. I wouldn't want to reach I wouldn't want to reach a point like now because nimekuwa famous so much kwa music, now I forget that see mimi nimejileta this far. I value so much the fact that I am a believer, and that's the first thing. And because this gift that I have, I know I do sing and I have a good voice, it didn't just come from me. It's God who gave me that gift. And so all I want is to glorify His name through those songs. So my music life and being a believer, it's one thing. Yeah, it's one thing. I can't separate the two. Wow. Yeah. Maybe there is one thing you don't know about me. I'm a singer, by the way. Wow. Serious. See jokes. Okay. I'm shocked. See jokes. I'm a singer. Ebu imba kidogo. Unani kiwa kwa bafu. Nasikianga kale kasauti like, wow, kana toka vizuri. Tupatia example. Wacha tukimaliza tutaimba. So maybe back to you, Deno. Yeah. I'm happy for your story, Joanne. I think that's an interesting thing to hear about. Na hiyo song, manze, story changer. Ata mimi, wani, nikisikia na nasikia. Wow. God, I changed my story. Kianza pa kuongea, tanza kulia. No, okay. maybe also Dennis can tell us the story behind Ahadi Zako. I know you have several songs, but maybe tell us the story about this Ahadi Zako song. So, see, my first song is Konga Kaumia. Maybe I can start there. So, your song ya Kaumia, okay. Sorry to say, but me nakwanga orphan. Sasa wazazi wangu walikufa nikiwa mdogo sana. When I was very young, hata siwajui. So my life in school, ama the yani my world in the world life, ilikuwa ngumu, especially when I was growing. So kulifika time like kila mtu, all the relatives, hakuna mwenye ako karibu na wewe. So but sasa wakati nilikuwa high school, hata nianzie hapo kwa story kwa short kiasi. Wakati nilikuwa high school, nilikuwa napata wengine wakienda home, mimi nabaki kwa dormitories. Imagine the whole school, nilikuwa napata ni shule kubwa, nilikuwa provincial school. So mimi ningebaki ngina kwa holy kwa dorms. Peke yako? Yeah, the whole holiday. Mimi ningekanga tu bado niko tu kwa dorm. That is where I sleep. Unajua unakaa tu kwa compound ya shule. So nilikuwa napata like I was asking God so many questions. Plus I'm the only child kwetu. All the parents are not there. So you know napata kuna maswali mingi unaulizanga Mungu. But one thing
venye tu tulisoma the story of David today, Mungu akupeleka mahali, hata wakati alikuwa analeta the lion, God alikuwa na the strength to kill that lion, sindio? Sikuna, so, but one thing enye na thank God sana ni that I never lacked. Hata wakati everyone, all the relatives walienda pale, mimi sikuwa ifukuzwa shule, na karibu the whole of my high school, sikuwa nalipa fees. But sasa hiyo time ndio niliandika kaumia, I was asking, venye sasa nilitoka hiyo time, that's when I said, yeah, ngoma yangu isemangi ati naumia ama nini, kaumia, I was like, that time, hiyo kipindi ilikuwa hard, unajua kuna huko penye unaona, enyewe, ataka kuna God, hapa niko peke yangu, so, that's why I wrote that song, hata ndio nasikianga, kuna part nasema, lakini bado, wewe mwenyewe ndio umekuja mimi, umenisaidia, so, after that, so ndio nikakuja, then story high school ilikuwa na shida kiasi. Maybe they know, ukifika hapo, maybe to our viewers there, wewe uko hapo like you in a situation like looking at God, looking at yourself, you like, mbona God ameniforsake and stuff. No. I'm here to encourage you. Mesikia from the horse's mouth. Mm-hmm. God can do great things to your life. True. Even in that sad story you're in, God is a story changer. Hapa Joanna ameimba. Yeah. So please, usi give up na God. Continue trusting in Him. He will make a way out for you. Sindio? So, Dio. Yeah, maybe uneza endelea sasa. Uh-huh. Sasa, after that, nimeka nje miaka mbili. Then I had to go back to school. Because kuna kipindi lika shule nye nilikuwa na kwa sponsored. I had to move. Then nikakuja Nairobi. Another school that is in Nairobi. So venye nilikuja huko, I had to pay for my school fees. Nikaka inje 2 years looking for the school fees. I remember pia at that place, I used to be a night guard. Usiku mi naenda tu kuchunga as a night guard. Then during the day, then naenda shule. So I did that for 2 years, from 3 and 4. But I thank God for every situation, because there is always a door enye inakusaidia kutoka. So that's why sa enye nili qualify kukuja university, and in my school we qualified only 2. So that's why nilisema ahadi zako lazima zitatimia, because God promised. I remember, let me shock you, me miss kwangi mkato, but I used to make sure every morning sikuna hayo mchongo ya Mother Mary, because where I was working lazima ningepita hiyo kanisa ya Kadho. So I used to go there every morning and every evening nikenda kazi. I used to make a prayer there, and I used to say Mother Mary, yani ile ni unaambia God, unajua when do me allow to, I don't have those parents to care for, I don't have you on me, but do something. So do the God can say then kakuja kampua, I'm doing a nice course. So that's when nimeimba ahadi zako zitatimia, na bado kuna nyingine nyingi zitatimia. Wow, amen. Alafu mimi niko na swali. Kabiru. Mimi naona kama sijui. Like, I know both of you currently are students. How do you balance talent, music, ministry, all that? I'm wondering kama you never like overweight, because of course I know for singing, you like singing. And sure. You can find yourself every time you want to sing, every time you want to write a song. So like, how do you balance the two? Your studies and the talent. Maybe unaweza tuambia. Sasa, ni tricky kidogo kusema tu kweli, because unapata like kama sahi you need to go to a show somewhere, so zingine you need finance, but unajua pia hii ni calling, na mtu unapanga schedule yako ni kama tu kwa class, unapanga na timetable, unapanga timetable yako vizuri tu, unajua I need to do these things sometimes, ama hii ndio chenye ndafanya, hii ndio sitafanya, na vitu zingine unasema hii sitafanya, even if like kuna kitu yenye ulikuwa unafanya you need to do for someone, unasema utafanya, because unajua pia lazima usome, because kama uteka, because the core thing that yenye tuko hapa pia ni masomo. So in as much as you're trying to kuimba, kufanya nini, that's unaona like mimi ulana ni video yangu ni release tukikuja shule, I did the video tukiwa
holiday. So that nikajua nikiwa shule siti ndio time naanza kusema naenda kushoot, unaenda kutafuta location ya kushoot, you need to look for the clothes, pia maybe director hajapata camera, hajapata instruments yenye anafaa kuuse, so unaona hapa hata psychologically utakuwa affected. So unajipanga vizuri, unasema this is when I need to do this thing, this is when I need to shoot, this is when I need to go to studio. So vitu kama hizo. Na pale sister Joan. Okay, personally, as my brother amesema, the key reason why tulikuja KYU ni juu ya kusoma. And kama si masomo, singekuwa hapa. Because naweza kuwa musician na sisomi. But the key reason is why I'm in school ni kusoma, sio kuimba. But now Mungu amenisaidia nikakuwa na that ability ya kubalance music life and my study life, because personally I do a very demanding course. Mm-hmm. Inahitaji niamke mapema nisome, sometimes naenda ward, na sisi enda ward uko hospitali sababu nafanyanga clinical medicine personally. Hey, wow. So daktari muhimu. Hiyo ni Kiswahili. Ni Kiswahili ya wapi Kabiru? So director atatuelezea huko. So I can't go to the hospital kucheza na miili ya patients. I must take my time nisome. Because if I don't read, I will fail in my exams. Na kitu yenye sipendi in my life ni kufail. I don't like failing. Na hiyo ndo kitu najuanga. Because even the Bible says that you shall never be a tail. Like you shall always be the head and never the tail. So I usually believe that Mungu akikupatia kitu inside you, atakupatia that ability to balance. But now some of us don't understand that. Unapata mtu ame drop out of school, I'm not discouraging them, I'm just saying from my point of understanding. Unapata mtu ame drop out of school because yeye amekosa school fees. Unapata mtu ame drop out of school aenda kafanye something else yenye ingengojea amalize masomo. So personally huwa nachukulia masomo ikuwa the first thing, because I know Mungu pia amenipea that ability ya kusoma na ni Mungu ananiprofindia ni kwa shule. So I usually balance the two of them, and especially kwanza hiyo time yenye nilikuwa natoa my first song, the whole of that week I was so disturbed because naongea na producer wangu vitu kama hizo, I need money as a student, na siti napigia mzae simu namwambia mam nahitaji pesa za kwenda studio, it's me, I save my money zenye napoa kidogo, I save mpaka inafika yenye naweza ingia kwa studio nayo. So I usually balance the two of them, my studies, but my studies they come first, yeah, because I don't like failing. And then because I know that God amenipea that ability ya kuimba, so during my free time I can do music and that. And I usually believe as after nimemaliza shule, because I want to be practicing in the hospital and at the same time I am a worshipper and musician, najua God during this period yeah student God ananimold, so that even the things that are ahead of me, because I believe the Lord has prepared so many things ahead of me, this time now the Lord is molding me. So that now, your time ikifika yenye nitakuwa na so many responsibilities, I will be in a position to balance all of them, yeah, and to give each their own time. So naona. So, but I thank God because of everything. Currently, I cannot complain at you. Him and ananichukulia time yangu na nifanya ni fail. I have never failed in class, and I thank God for that. Yeah, and it's interesting to be in music. Wow, yeah. Wow, wow! Very inspiring stories behind. Very beautiful and handsome souls. Mm. So, Mary, kuna hii kitu yenye inakupushingi each and every new day, like, kuna huyu specific person when you look up to when you're doing your things. Maybe you can ask our visitors today, who is that person that you aspire in your talents? Like, kuna ule mse you look up to. Maybe mrembo hapana zaniambia kwa music industry. Ni nani huyu musician? Mwanzo upaidhe mnafaa kutuambia mmoja wa Kenya na mwingine sasa kama ni international. True. Yeah. Oh, personally, there is this lady ni Mkikuyu, anaitwa Evelyn Wanjiru. Hey. Okay, I've never met her personally, like tunaongea this to face, but she inspires me a lot. I listened to her story sometimes back,
ndio story yake ikaninspire sana. And also napenda ngavenye wangana compose songs zake, and I used to pray naambia God nisaidie, so that after, because I know you've given me this talent, as I sing, I don't just want to sing my own understanding. I want to sing your word. I want to make your word known to people through my music life and through my singing. So she inspires me a lot, Evelyn Wanjiru. Her songs, kwanza kuna hii song yenye alitoa ya zaidi ya yote, Mungu Mkuu, that song inspired me a lot. Nikaona God anaweza fanya anything. Nilisikia hiyo song nikuwa form 4 na ili inspire sana. Aki sasa so, pale Joan, si vile nasikia hiyo song kama imekushika sana. Si unaweza imba kapatika moja ndo. Yeah, watu wasikie pale sauti ya rara. Okay, song yake. Yeah. Zaidi ya yote, utabaki kuwa Mungu Mkuu, Alpha na Omega, ubadiliki kamwe. Yeah, she inspires me a lot, and she's from Kenya. Na hope one day, God ata make his own way. I meet her personally, wow, nimwambie thank you so much because you contributed a lot to me being where I am. Evelyn Wanjiru, we hope you're watching. This girl wanna see you. Yeah. Hey. And another lady, anaitwa Sinach. Napendanga ministry yake. She's a learned woman. Unajua, people have this mentality that watu wenye wanakuanga wameokoka ni wenye hawajasoma hivyo, ama mtu mwenye ameokoka ati watu wameokoka wananga watu rembo, you see, there is that mentality in the world has about the believers, those people who are in the church. But Sinach, she's learned, she's beautiful, she like has true. She has all it takes to be like she's a great woman. True. And she's also born again because even through her songs, like unapata anaimba to the word of God. You see, you see sometimes, but the Bible inasema, you will know them through their. You cannot come and unidanganye ati nimeokoka and your deeds are different from what a Christian should portray. You see, but this woman, ni mtu mwenye hata akisema she's born again, her deeds and her music, you see, this woman is really born again. So she inspires me a lot. Personally, I want to nisome mpaka nifanye PhD, Mungu akinisaidia. Because I want the world to know that sit ni watu wenye wameokoka ati hawajasoma. Hapana, I want to be this learned professor mwenye ako still in worship, in the music ministry and such. Yeah, that's Kabiru, you know, like there's a day in our former primary school, one of the men who had wamesoma kwa hiyo shule walikuwa wamekuja au wasio wamefika hizo malevels huko, so he was like trying to mentor and inspire us, so like he asked us like PhD inamaanisha nini. Of course si tunajibu ile tunajua, you know what he said. Said like mimi nimefika ile level ile inaitwa people's head damage. Sasa anasema PhD ndio people's head damage. Lakini niliona hiyo kitu ni funny. Lakini tuendelee. Sasa si unaweza tuambia pia who are you looking up to in Kenya or outside Kenya? Mimi na kwanga na wengi sasa sijinta. Tupatie wale major. So Kenya kwanza kuna wasanii wa zamani sana naangalia. Mtu kama Munishi. Alikuwa anaitwa Munishi. Yeah, hey, Munishi. Hey, hizo nyimbo zake. Because the reason why I look to those two, my aunt, mwenye nimekaa naye sana, ameniambia that my dad loved them. Na alikuwa ananiambia that my dad alikuwa anasema if one day, like, anaweza kuwa na mtu kwa familia mwenye anaenda hivyo. So I believe because of that, na song zake nazipenda. Alafu kuna mtu kama Daddy Owen. Daddy Owen is doing good na music zake. Alafu kuna wasanii wa Tanzania wawili. Good Luck na anaitwa Joel Longa. Oh, Joel Longa. I'm sorry. Nafasi nyingine. Hey, let me go check out that song. That song's so great. Wewe watu wa kwa sauti. Naisha. Baba. Umenifuta machozi, dadio, umejua kunifurahisha,
Baba, wase. Turudi kwa show, Ndio ameanza kwenda mbinguni. Alafu kuna inaitwa Joy Praise, That's wow. Great. That's changeable. Amen. Yeah, so maybe you can give us your final remarks. Joan pale anaweza tuambia the last thing. Utaambiaje viewer pale anaangalia msichana mrembo ametoa nyimbo, nyimbo safi. So unaweza tuambia final remarks and maybe we can DJ pale anaweza to play your song tupate some part of it. We also enjoy and we'll share the link down below. Na Mungu atawabariki sana. You can also give us your handouts like social media handles. Amen. So I want to encourage someone there. Maybe unaona you have a talent, you can sing, you're born again, and you have your own songs umeandika songs zako. I want to encourage you that there is nothing that is impossible with God. And when God gives you anything, God akikupatia anything, lazima supply enough grace ya kukusustain. So do not be discouraged at I have my songs and umeandika songs and I still don't have the finances so that I can record the songs into a video. God is able. Continue trusting in God. Continue writing more songs. And when the right time comes, when God's time comes, the Bible says that God's time is always the best. When that time comes, God will make everything to pass. So do not be discouraged. God is able. Na kuna kitu yenye ni impossible before God. Wow. Yeah, so kwa Facebook, you can get me. Search Joan Nyakio, you'll find me there. Napia, you can find me in YouTube. You can search Joan Nyakio. If you want to get my song, Story Changer, that's the first song in Yenimetua. You can search up for Joan Nyakio Story Changer, you'll find my song. You can subscribe, you can like, you can comment. Na Mungu atakubariki, na pia usisahau kushare my song. Na Mungu atatubariki sana. Wow. Joan, that's great. We're happy for you, Wase. And thank you. These are very on KYU, Wase. Support her, subscribe to her channel, like, comment. And now back to Prince Den. So, Neza, tuambia pia wewe your last remarks, then tell us your handouts. Tutapata wape. So, chenye mine za... My last remark ni eti, ntaka tuambia wale watu nyo naimba. Ama mtu yote ako na talent, ama anajaribu kulini. Kwa tu wewe. Ufai kuvaa, kuanza kutafuta viatu, sijui aje nini zenye una. Ishi tu ile life yenye uko nayo. Go na ile level yenye uko. Kama hujafika ile level tuseme ya kwenda na magari, kufika nini, accept tu hapo penye Mungu amekuweka. Hiyo siku nyingine ya kesho atakuinua, atakufikisha hapo. So hakuna haja sijui kuanza kujicomplicate, you need to do this. Alafu ukirudi huko nyuma behind the scenes unateseka, unacheki. But ukiaccept, unajua hata kama ni msanii na siva ile poa, ni accept tu hiyo situation yangu. Hapo ndio penye Mungu ameniweka at the time. Hakuna mtu mwenye unafaa kuprove ati mimi ndio ule msee kuvaa nini. Hapo kama God hajakufikisha hapo, kubali hapo ndio huko. Ile time mwenye utafika pia unavaa, will appreciate you. Because utakuwa na pressure mingi, utakuwa na nini ya kujificha. Kujificha sana. Yeah, alafu Facebook unaweza nipata at Deni Prince. Pia niko YouTube yangu ni Prince Den, ukisearch hapo unanipata. Pia niko na account ya Instagram unaweza nitafuta Prince Den 254. Bado unaweza nipata huko. So chenye naomba na Twitter. Twitter bado sijafika. So hapo ndio railway inanipeleka huko. So chenye naweza omba wale ambao wana watch ama wenye wanafanya, tafadhali enda tu watch ngoma zetu ambazo tumefanya, because nyinyi kama comrade kwanza mki tu support, at least tunaweza pia sisi kuimprove, at least ndio tunaku encourage tukitoa next project tunajua kuna step imefika. Mungu awabariki. Wow, we happy to have you guys. True. Tumefurahi sana. Sindio Kabiru? Asanteni sana kwa kukuja manzi, mmefanya show ikuwe lit. Sure, na pia sure. Tunawa support, kumbuke hiyo. Na pia wewe viewer pale, si I'm sure umebambika. So usisahau kile wamewambia, I'm sure you're inspired, you upcoming artist, you upcoming dancer, upcoming whatever. Uko inspired sahi. God bless you sana. So tunaweza kusikiza hizo hits, tujibame kidogo, turukeruge kidogo. La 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 la. Yeah.
Nimepitia mengi, ingefanya nikate tamaa. Kipindi kigumu, ila kiangazi kwangu na kwa mama. Nilishakimbilia wanadamu, ila mwisho waliniponza. Zaidi ya akili zangu, zombo kuku nilishindwa kusonga. Nisaidie, nisaidie. Asanteni sana ka. Asanteni sana na show inaanza Kabiru vizuri. Uendelea, endelea, endelea Kabiru. Ah, you found it good na record. Na serious na tatuzi anza kwa for real. But God wangana anaenda kukuhita kikulipa. So, me. Lakini me imagine naweza fanya hivi. Yende. I'm sorry, I'm very sorry. Sala give. God help me. Sorry. Na feel kai naanguka. Okay, sawa tunaenda sasa hivi. Sawa, action. Rime la ngaribi. Nilipokupata Yesu tangu nikupate maisha yangu imebadilika. You're my story changer.